Lakini swali moja muhimu sana najiulizaga. Tanzania iko na mapolisi kweli? Hakuna njiani nishasikiani Tanzania mapolisi wa Tanzania kazi yao inakuanga nini? Lakini kuna watu husema hata tize Tanzania yani ni nchi hata watu wakienda kwa duka ni shikamo naomba. Tanzania iko na mapolisi. Kenya tunasikianga mapolisi wa Kenya wameenda maandamano tuko tunaona na tear gas. Oh, mnaona kwetu watu Tanzania wanasema oh wa politician wenyu wanashitumiwa polisi. Yaani tunaona kazi polisi wa Kenya wanafanya. Ukienda pale Uganda pia tunaona kazi polisi wa Uganda wanafanya. Mara Bobby Wine has been arrested to the airport. Usikia Bobby Wine siku ya arrestiwaga na arrestiwaga. Ni unaona vile kama huko opposition anaweza shuka airport, hiyo commotion ati yeye amemzindikiza hadi kwa nyumba. Hiyo ndio kitu Museveni anavoidig. So Bobby Wine anachukuliwaga kwa airport anapelekwa hadi kwake. Nani mapolisi wa Uganda tunaonaga wako active. Wako active. Yaani ukifika Uganda pale polisi wako always active. Rwanda pia tunasikianga saa nini huko mapolisi vile wanachapanga watu manyaunyo kama unatupa paper bag kwa city. Lakini swali yangu ni Tanzania iko na mapolisi? Kazi ya mapolisi Tanzania wavutwe tu kazi. Wananchi sasa wakachukua wale wasanii wa Tanzania wale wamechapa kina Dudubaya, Chidi Benz, Diamond pia amekuwa fogo there achukuliwe waekwe kwa polisi. Rayvandi na ule Mac Voice. Juu Tanzania zionagi. Hakunaga polisi Tanzania. Juu sasa polisi wanafanya kazi gani? Hakunaga polisi Tanzania. Hiyo inchi kuna polisi kweli? Mimi sijui, mimi nawauliza.